Leo tumezindua program ya upandaji wa miti. Maelekezo ya serikali ni miti milioni 1.5, lakini sisi kama wilaya HAI tunataka tuende beyond ya hapo. Mkoa wa Kilimanjaro, wilaya HAI, kwenye swala la mazingira, kila mmoja anaona tuna miti ya kutosha, tumepanda miti ya kutosha, uoto wetu ni mzuri na nyinyi ni mashahidi, hata view hizo mnaziona. Lakini tumeona kuna uharibifu mkubwa wa vyanzo vya maji. Kuna uharibifu mkubwa, watu wanalima kabisa pale kwenye vyanzo vya maji. Kwa hiyo leo tumeitumia siku kuwaambia wana HAI kwamba vyanzo vyote vya maji vifuate kanuni za serikali za mita 60, na tumwambia wazee wale waondoe mazao yao kipindi hiki ambacho tumejipanga vizuri, wataondoa mazao yao ili tumeendelea kupanda miti. Na leo tunaitumia kama kupeleka message kwenye wilaya mzima kwamba vyanzo vya maji viheshimike na tunatakiwa kupanda miti na kuvitunza. Kama utavyoona, shughuli za binadamu zinatuathiri, lakini tunaendelea kuchukua hatua mbalimbali kwa wenzetu, na tunawashukuru wadau mbalimbali, Pangani, Kinapa, tunawashukuru mamlaka ya maji Uroki Bomang'ombe na mamlaka ya Rosakia na taasisi zisizo za serikali kwa kutusaidia miche ya kupanda miti. Leo tumeanzisha program. Hii ni program ambayo haina mwisho, ni endelevu. Hatutaki kuweka ukomo kwamba ifike 2025 ndio tumemaliza kupanda miti. Tumezindua program endelevu ya kupanda miti. Tatangaziwa tutakuwa na siku moja ya kupanda miti itakayopambatana na usafi katika eneo hilo. Lakini sasa tunaelekeza nguvu zetu kutunza vyanzo vya maji, na nyinyi mtaelewa mito yote mnaiona chini kule Welwelu, Kikavu na mito mingine yote, chanzo chake cha maji ni huku juu Ngu'ni na maeneo mengine ambayo tumepakana na milima. Ushiriki wetu katika kuhifadhi mazingira katika wilaya HAI zaidi kwenye vyanzo vya maji ambavyo tayari watu wasili kwa mepotea, kuhakikisha kwamba tunapanda miti kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya, taasisi mbalimbali pamoja na wananchi. Zaidi pia TFS kugawa miche ambayo tunapata maeneo mbalimbali kwenye vyanzo vya maji, pia kwenye maeneo mbalimbali ambayo pia wananchi wamekata miti bila kutumia elimu, wamekata miti kwa kuharibu mazingira. Pia TFS tayari pia kuhifadhi, kuitunza hiyo miti na kuhakikisha kwamba miti yote iliyopandwa inakuwa. Tunashirikiana pia na viongozi wa kata, wananchi, pia tunakuwa na mainforma kama kutakuwa na tatizo lolote, labda kuna mtu ameharibu mazingira, anatupa taarifa. Sisi tuna chombo, gari la Cruiser, tunapata taarifa chapu, tunakuja, tunakamata, tunachukulia hatua. Naitwa Brown Mwangoka, ni afisa mazingira kutoka bodi ya maji Bondani. Leo bodi ya maji Bondani na Pangani tumeshiriki kampeni ya uzinduzi wa kampeni ya upandaji wa miti katika chanzo hiki kilichopo katika kijiji cha Ngu'ni. Zoezi hili ni endelevu ambalo limepata nguvu kubwa kutoka kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya ya HAI, na sisi kama bodi ya maji Bonde la Pangani kwanza tumeweka mabango 3 katika eneo hili la chanzo, mabango ambayo yanaonyesha kukataza shughuli za kibinadamu, lakini pia vile vile tumepanda leo miti zaidi ya 500 ikiwa ni mwanzo tu wa zoezi hili. Lakini sisi pia kama bodi ya maji Bonde la Pangani tunahakikisha kwamba tunatoa support kubwa sana kwa viongozi hao wa serikali ambao wanatusaidia kuwaelimisha, wanatusaidia kuhamasisha wananchi. Sisi Bonde la Pangani ndio kazi yetu kubwa ya kupanda miti na kuhifadhi vyanzo vya maji. Kwa hiyo kampeni hizi sisi tunazichukulia serious sana na tutakuwa ni endelevu kwenye maeneo ya vyanzo vyote. Bonde la Pangani tunasimamia mkoa wa Arusha, Kilimanjaro, mkoa wa Tanga na mkoa wa Manyara. Kwa hiyo kampeni hii kwa wilaya ya HAI tumeanza nayo, lakini sisi kama bonde tunakwenda kwenye vyanzo vilivyoko kwenye wilaya nyingine zote zilizoko katika eneo la bonde hili la Pangani. Tunahakikisha kwamba tunahamasisha wananchi, tunaelimisha wananchi kupanda miti katika maeneo ya vyanzo vya maji. Shime kwa wananchi wote, tunaendelea kupiga marufuku shughuli za kibinadamu kufanyika ndani ya mita 60 kutoka kwenye maeneo ya vyanzo vya maji. Ndio maana sisi kama bonde tunakwenda kuweka alama za mipaka kuonyesha wananchi kwamba mwisho wa kufanya shughuli zao ni wapi. Lakini pia tunaweka mabango ambayo yanaonyesha kwamba sheria ya usimamizi wa rasilimali za maji namba 11 inasema nini kuhusiana na masuala ya uhifadhi wa vyanzo vya maji. Kwa hiyo mabango yale yanatoa elimu kwa wananchi ambao watakuwa wanafanya shughuli zao katika maeneo hayo ya vyanzo vya maji. Kwa hiyo tunatoa shime kwa wananchi wote, kwanza kabisa kuichukulia serious kauli ya serikali ambayo ni kauli iliyotolewa na mheshimiwa mkuu wa wilaya ya HAI kwamba marufuku kufanya shughuli za kibinadamu kwenye vyanzo vya maji, na sisi tutahakikisha tunasimamia kampeni hizi, tunasimamia
miti yote ambayo imepandwa katika maeneo ya vyanzo vya maji ili iwe endelevu. Sio tu kupanda, ila tunataka miti ile pia yote ikue. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana na ofisi ya serikali ya kijiji, ofisi ya mtendaji wa kijiji pamoja na kata kuhakikisha kwamba tunafuatilia hii miti iliyopandwa iendelee kukua kwa ajili ya kuhakikisha mazingira ya vyanzo vya maji yanakuwa endelevu kwa manufaa ya wananchi wote. Vyanzo vya maji vyote katika maeneo ya boma vinaanzia ukanda wa juu. Kwa hiyo tunatakiwa wananchi wote tushiriki kwa pamoja kwenye kuvihifadhi vyanzo hivi. Ni sisi kama bodi ya maji bonde la Pangani, cha kwanza tunachoanza nacho ni elimu. Kwa sababu mwananchi ukimwambia usilime, usifanye shughuli hapa, atakwambia elimu. Kwa hiyo tunachoanza nacho sisi ni utoaji wa elimu, lakini cha pili tunachoanza nacho sisi tunasimika mabango ya kutoa elimu kwa wananchi kwenye maeneo ya vyanzo vya maji, lakini pia tunasimika bikoni kuonyesha mipaka. Lakini bodi ya maji bonde la Pangani pia tumetengeneza jumuiya za watumia maji ambazo zinasimamia mazingira, zinasimamia vyanzo vya maji kwenye maeneo ya vijiji. Kwa hiyo jumuiya zile ndio zinazosimamia na kutupa sisi taarifa kwenye maeneo mbalimbali ambayo kunakuwa na uharibifu. Kwa hiyo jitihada hizo za kushirikiana pamoja na serikali ya kijiji na kata, tunapata fursa ya kuwakamata na kuwachukulia hatua wale wote wanaoendelea kuharibu vyanzo vya maji.